Yes, tunarudi tena hapa ili tuende sawa kwa sababu kidogo kuna habari fulani tunataka tuweke sawa. Kwenye social media mnapatikana kwa majina gani? Naanzia hapa. Tina, in Instagram unapatikanaje? Instagram Justine, Facebook Tina, Twitter Tina, Snapchat Tina. Tina. No, my username. Kwa hiyo una TikTok, afu una Instagram, una Facebook, alafu una WhatsApp. Ah, namba ya WhatsApp watu wako. Kiukweli watu wako. Na leo matatizo yenu. Hapo ni kusubscribe, share na like, afu tutakutumia namba ya Tina. Ukifanya hivyo. Rebecca, Instagram naitwa Rebecca Ortiz. Facebook Rebecca Ortiz. Snapchat Rebecca Ortiz. That's all. Hautaki mahali ma TikTok ya kina Trump. Trump ana mpango wa kuiua hiyo kampuni, mimi naambia. Na bahati yenu ameshinda urais angeichinje. TikTok. Mimi mwenyewe naichukia kweli kwa sababu imeniharibia vitu vingi kwenye habari zangu. Kwenye Facebook patikana kwa Nikki Queen. Nikki Queen? Instagram Nikki Queen. Nikki Queen. Yeah, for 184. You know your name. Snapchat Nikki Queen 73. Ah, okay. Yeah. Hizo tatu. Kama Rebecca. Yeah. Kwa nini mtaki TikTok? Ah, mimi sielewi. Auielewi ya. Ni mtandao wa mbea. Na hawa sio wa mbea, hawa ni watu wanaojiheshimu. Atutakai mambo ya kule. Ya kujifanya chura wakati wewe mtu, Mungu wakati wewe mtu, okay. Jifanye wanyama. Hatutaki kujigeuza kwa wanyama. Mimi sina ni kweli. Nielewa. Kweli. Kabisa ya. Sawa, mimi nashukuru sana kwa burudani zetu ambazo tumeziandaa vizuri na tumefurahi kiukweli. Mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu nimepata habari kutoka Bowling Green, Kentucky na maisha yanaendelea. Debsi yuko kwa nyuma pale ya kamera na ndo anafanya ma editing na maujanja na masauti kwa poa. Bye.